Wacheni, wacheni niwaambie siri. Dibul ni lover boy. Unaona venye saa ingine anakaa kama yeye ni hard boy. Nimeona hata alikuwa na kiss bibi huko nyuma. That's why akona hizo ma details. Ah, sasa ya inanga na nyinyi na wewe. Hiyo haina na wewe. Eh, manzi lakini mimi ni mnoma manzi. Yaani nakumbuka mpaka time, na date yani, mpaka hiyo gather, mpaka gather yenye tulipatana. Noma. Hizi ni vitu za mademo wanafaa wajuangi, unaelewa? But niko rada mbaya. Memory yangu nayo ni kama makubuki yangu. RAM iko fiti, storage iko fiti, siwezi sahau. Yo. What does he hate most about you? My ego. What is it true? Ako mnafanana. Kichwa. Mnafanana manzi. Kichwa. And what? We are going through what, a lot. What does she hate most about you? Mimi. Santa sema nini kweli? Maybe babe nini kweli? Sidhani. Ah, you can't be perfect. Maybe attitude. You're perfect. Sawa perfect lakini mimi unajua zinaweza kuwa ni mingi niseme. What does she hate most? Ile most, ile mnapiga na inga 2 daily. Like ile unajua she hates. Unakaa na mimi nakwambia lateness. Uchelewa pia mimi. Mimi lateness yeye. What does is it true? Yeah, it's true. Now why don't you guys work on yourself? You're trying to. Ah, well let me stop the game there. No, let's discuss this because if babe I hate the most about you is your late coming. She hates most about you late is your coming. Late coming. Yeah. Why can't you just work on your weakness and allow the house to be good? Unajua kitu moja tukikuja mapema tutakula nini? Mtakula nini pia nyinyi? So mimi sana sana mimi kwa job si. Lakini saizi amejaribu ku. Okay, but are you always are you every single day at work? No. Weekdays. Na Mondays. Mondays najaribingi naanza kubidhi tutasolveo juni saizi nimeanza ku Monday na kuga siku yake wow. Siku yangu pia kupumzika yeah. Tunajaribu. Jaribu. Please. Yeah. Promise you. Oh, simpatia ni fertilizer. Fertilizer, fertilizer. Na mbona unaficha fertilizer? Kabla ni private and confidential.